Kimsingi ripoti nimepokea kwa matamanio makubwa na matumaini makubwa kwamba imekuja na majawabu ya Watanzania, kwa sababu kulikuwa na mkanganyiko mkubwa wa idadi ya vifo, idadi ya majeruhi, idadi ya mali zilizoharibiwa. Sasa ile tume imejaa wataalamu, ilikuwa na majaji wastaafu wawili, Othman Juma na Othman Chande. Sasa wale ni majaji wastaafu wa taifa letu ambao wameshatumikia nchi, lakini ilikuwa na IGP mstaafu Said Mwema ambaye profession ni mwanasheria, alikuwa rasio wa mkoa wa Dar es Salaam akawa IGP wa nchi hii. Kulikuwa na meja jenerali wa jeshi mstaafu ambaye alikuwa balozi na wengi ambao ni wabobezi. Kwa hiyo wamepata fursa ya kukutana na waathirika, ya kukutana na wahanga, ya kukutana na waliofiwa na ndugu zao, wakawahoji, wakabaini idadi kamili ya waliofariki ni 518. Sasa mkanganyiko wa kwanza huo umeisha, ujue sio 10,000 tena kama watu walivyokuwa wanasema kupitia picha mijogeo kupitia kwenye mitandao. Kwa hiyo rasmi sasa Watanzania ni 518 ambao wametambuliwa na ndugu zao kwenye ripoti, na waliohojiwa ni ndugu zao hao ambao wametoa taarifa hii. Kasoro maiti 3 tu hazijapata utambuzi mpaka leo, na kuna familia zimepoteza watu wao hawajajulikana kama wamekufa au wako hai, na tumeeleza pale. Kwa hiyo imekuja na majawabu mengi ambayo yalikuwa na mkanganyiko hapo nyuma kabla ya taarifa ya jana. Kwa hiyo mimi nimepokea kwa minajili hiyo kwamba imekuja kujibu maswali ambayo tulikuwa tunajiuliza bila ya majibu. Lakini pia nipongeze tume kwa ujasiri na kwa kazi ngumu ya kutafuta kilichojiri. Wameeleza pia chanzo ni kauli za baadhi ya vyama, no reform no election, imesababisha matatizo makubwa na kuwaaminisha Watanzania kwamba jambo linawezekana, na wakaingia kupitia hiyo kauli mbiu. Kwa hiyo na Watanzania watambue kwamba kuna baadhi ya kauli zinaweza zikahamasisha zikavuruga amani na utulivu. Miongoni mwa kauli iliyozungumzwa na tume ni kauli ambayo walikuwa wanaitoa viongozi wa Chadema. Kwa hiyo tumepata pia sasa aliyekusudia kuivuruga nchi ni nani kupitia tume ya Jaji Chande. Na mimi ni shauri serikali isisite kuchukua hatua kwa watu ambao wametambuliwa kwamba ndio chanzo cha matatizo ya tarehe 29. Wasisite. Walisema watauzuia. Makamu mwenyekiti wa Chadema Bwana Heche alisema anahakikisha uchaguzi haufanyiki, na kauli ya chama ilikuwa na kauli mbiu ya no reform no election. Kauli hizi mbili ukizichukua na usiwe mtaalamu tu, uwe mtu wa kawaida, unajua waliosababisha fujo ni Chadema kwa kauli hizi na kwa kauli ya taarifa ya tume ya Jaji Chande. Zamani ilikuwa nashinda kusema haya maneno, lakini kwa sasa kwa sababu taarifa imetoka, naweza kusema kwamba Chadema ndiyo chanzo kikubwa cha vurugu zile, kwa taarifa ya Jaji Chande na kwa taarifa ya maneno alikuwa anasema, kwa sababu huwezi kuzuia uchaguzi kutokana na amani, kwa sababu kuzuia ni kumkataza mtu asiende. Sasa kuna amani. Asante.